Na mimi nimesema kabla ya kuuawa nitasema kila ambacho ninastahili kusema wakati roho yangu bado iko hai. Waliouawa kwenye maandamano ni Watanzania. Wameuawa wanachama wetu wa Chadema wakina Alphonse Mawazo, David Rwena, Daniel John. Ameuawa mwanafunzi wa chuo kikuu wa Akulini akipigania hao wote ni wapigania haki kwenye taifa la Tanzania. Siwezi kuwa wa mwisho. Maneno, vitisho, risasi, gereza, mahakama haziwezi kutunyamazisha. Ila haki pekee itatufanya tuishi kwenye nchi ambayo tunaitaka sisi vijana. Nimetumia ujana wangu wote kuipigania Tanzania na nitafanya mpaka pale siku utawala wa serikali ya Chama cha Mapinduzi utakapopumzisha sauti yangu. Nisizungumze tena. Wakinikata miguu nitasema. Wakinikata ulimi nitaandika. Siwezi kuiacha kazi ninayoifanya. Siwezi kuingia woga. Niwahamasishe na kuwasihi vijana wa Kitanzania. Sisi ndio taifa la leo. Tunaipigania na kuitengeneza kesho iliyo bora. Hatuwezi kuacha hiki ambacho tunakifanya. Tunafanya kwa sababu ya taifa letu. Wakifa miongoni mwetu, walio hai wasonge mbele. Kwa sababu mimi Twaha Mwaipaya sio sauti ya mwisho ya kuiandika Tanzania ambayo tunaitaka. Ni jukumu la kila Mtanzania mwenye mapenzi mema na taifa letu la Tanzania. Tutaifanya kazi hiyo usiku na mchana, tuwe tunacheka, tuwe tunalia, tuwe hai. Tutaifanya hiyo kazi kwa wivu mkubwa sana kuandaa kesho yetu iliyo bora kwa ajili ya kizazi kilichochema kwenye nchi yetu ya Tanzania. Vyombo vya Tanzania vimefungwa mikono. Uhuru wa kujieleza Tanzania haupo. Hata vyombo vya habari havipo huru. Sasa hivi na ukifuatilia vyombo vya habari vinazungumzia habari ya uharibifu wa mali, hawazungumzii habari kabisa ya mauaji yaliyotokea Tanzania. Wakati Biblia inasema Mungu alimuumba mwanadamu kwa mfano wa sura yake. Kwa hiyo huyo binadamu aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu ambaye ameuawa hazungumziwi, wanazungumzia vitu vya kawaida. Video zote za mauaji makubwa yaliyotokea Tanzania tumeziwasilisha kwenye mamlaka zote za haki, ziwe za nchi, za ndani ya nchi hata kama tuziamini, za kimataifa. Kila mtu aliyestahili kuzipata zile video zimewasilishwa. Hatujataka kabisa damu za vijana wetu, damu za Watanzania wenzetu zipotee bure. Lazima zile damu zilizomwagika ziandike historia mpya. Zitatumika kama dibaji, kama karamu ya kuandika dibaji ya ukurasa mpya wa siasa na demokrasia ya nchi ya Tanzania. Hatujaruhusu ziende bure damu zao. Sasa ni maandamano ya usiku na mchana mpaka Mama Samia Suluhu Hassan atakapoamua mwenyewe kushuka. Kama hawezi akaamua mwenyewe kushuka, asukishwe na maandamano ambayo yamepangwa na kuandaliwa katika taifa la Tanzania. Maandamano ambayo hayajawahi onekana mahali popote pale, kama vile mlimusikia huyo akisema hapo. Yes, maandamano yenye hayajawahi onekana kabisa, na ni kweli yamepangwa. Na ukisikiliza, mimi nilikuambia tangu mapema, Watanzania wamechoka. Wacha tu ile ya kusema tati kuna amani, ili hali hakuna amani. Watu wamenyamaza tu kwa sababu ya uoga. Watu wamenyamaza tu kwa sababu hawana mahali ambapo wanaweza wakakimbilia. Hawana sehemu ambayo wanaweza wakapasa sauti zao. Hawana mtetezi ambaye anaweza akawatetea. Watanzania wamechoka. Ukisikia hiyo klipu nimekuwekea hapo mwanzo, jamaa amesema liwe litakalokuwa maandamano yako ya usiku na mchana, mradi tu bado sauti iko, mradi yako na nguvu, anaweza akazungumza, anaweza akatoka nje na akaandamana. Hakuna kunyamaza, hakuna kutulia until serikali ya Chama cha Mapinduzi, serikali ya Mama Samia dikteta iondoke mamlakani. Mimi nikijaribu kusikiliza kauli mbiu yenye iko sasa hivi katika taifa la Tanzania is to make sure Mama Samia ameondoka kwenye kiti, ametoka. Na niliwaambia mapema, lakini watu wengine wakasema wewe unaongea tu. But ukweli ni kuwa ukijaribu kuangalia vizuri ile hali yenye iko sasa hivi, hali ni mbaya. My friends, hali ni mbaya. Watu wamechoka. Kwa pointi nakaa najiuliza, huyu Mama Samia hakuna ile roho ya wanawake ndani yake.
Maana mimi ninajua mwanamke ni mtu mwenye huruma. Mwanamke ni mtu mwenye anasikia sympathy. Yaani hataki kuona watu wengine wakiumia. Ni mtu ambaye yuko ready kusaidia watu wengine. Sasa hivi amefanya mpaka watu wengi wameangalia wakasema hatuwezi tukamchagua mwanamke awe kiongozi wetu. Maana ameonyesha ile picha mbaya, ameonyesha ile picha ya kujipenda yeye mwenyewe na familia yake. Ndio maana anaweza akafika mahali aweke mtoto wake ampatie uminista, halafu pia mkwe wake, yani ni familia ndiye anaangalia. Na mtu yeyote yule ambaye anaweza akaonekana kumsupport, kumpa mkono, kumeki sure that zile agenda ambazo mama ako nazo zinasonga mbele, huyo ndiye anaweza akapata nafasi tu ya kuendelea kuexist. Lakini mimi nataka kuambia, maana nimesikia huyo chama ambaye nimekuwekea karibu hapo amesema kama uko hai, kama bado serikali haijakunyang'anya sauti yako, zungumza, pasa sauti. Hivyo ndivyo amesema. Na yeye bila kuogopa amesema hauwezi akanyamaza mpaka Mama Samia Suluhu Hassan ashuke, aondoke, ndiye aweza kutulia tu, ama mpaka serikali imue kabisa, iwe imemnyamazisha sauti yake kabisa, hawezi akazungumza. You know, mimi kuna kitu huwa inanifanya ninasikia uchungu. Hata kama mnaniona nazungumza, lakini nazungumza nikiwa na uchungu kwa kile kitu ambacho kilifanyikia ndugu zetu wa Tanzania. Wale waliokufa walikuwa wako na nguvu ndani yao, walikuwa wako na sauti, na walikuwa wanakimbilia haki yao, wanataka haki yao. Lakini kwa bahati mbaya maisha yao ikafikishwa mwisho. Ndio ujumbe huyo mwenye nimekuwekea karibu hapa anakuambia, the moment tutanyamaza, Watanzania sauti zenu sinyamaze kabisa, it's as if waliokufa hawakufanya kazi yeyote ile. Lakini hili kazi yenye waliokufa walifanya ionekane. We must press on, we must move on mpaka tuone haki ikitendeka katika taifa la Tanzania. Na haki ndio msingi wa amani, ndio everything. So lazima haki ipatikane, liwe litakalokuwa. Maana maandamano yameandaliwa ya usiku na mchana until Mama Samia ashuke. Anyway, tunawaombea mema. Mimi yenyewe vile nimekusha kuwaambia, ninasikianga uchungu kwa sababu ya kile ambacho kinaendelea katika taifa la Tanzania. But I know and I believe one day hii mambo yote itaisha. Mtakaa mahali mnajiuliza, kweli sisi ndio tulipitia kipindi fulani, lakini you will be somewhere. Because I know hawe ni mtu mwenye anafanya kazi kwa ukaribu na Mama Samia Suluhu. Pia wao wamechoka, wanaona yale mabovu, yale mabaya ambayo Mama Samia anaendelea kuyafanya, lakini hawana njia yoyote ya kuweza kujiondoa hapo. Maana already walikubali kuwa chawa wa Mama Samia Suluhu. That is why unapata wakienda wanaweza wakafanya meeting ya secret kabisa, lakini inatoka nje. Nani aliitoa? Ni hao machawa wake, pati waliochoka na huyo mama, wanatoa siri nje. Kuonyesha nini? Hakuna mtu hata mmoja ambaye anampenda Mama Samia. Hata kama ni yule mwenye ako karibu na yeye, bado hampendi. Ni vile tu hali ndio mbaya.